Kenyans have to change this country because we are Wajackoya the fifth. Very nice. Ndugu zangu, ni wakati mwema, ni asubuhi njema ambaye sisi wote tumemshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Shadrack Okindo. Niko kwenye chama cha Root Party chini ya uongozo wa Mheshimiwa Profesa George Wajackoya. Ninapoongea na nyinyi hapa, wakazi wangu kutoka mkoa wa Nyanza, ni kwamba muda imefika ya sisi kutoka katika mnyororo ya ukoloni. Na kuna lugha inayosema kwamba kinachokuwa na mwanzo hapakosi kuwa na mwisho. Tumeona serikali tangu awamu ya rais marehemu Kenyatta na mpaka leo hii serikali ya awamu kijana wa rais marehemu Jomo Kenyatta, hakuna manufaa, hakuna mabadiliko, hakuna sera ambaye inaweza walhakini kuzingatia maslahi ya wananchi. Mimi kama gavana ambaye nilikuwa nimesimama katika kinyang'anyiro kwa tiketi cha ubinafsi, yani independent. Baada ya yote hayo, tukaamua sasa lazima tulete kitu inaitwa mabadiliko. Mabadiliko sio kuleta tu kwa jamii. Japo lazima tuangalie kwamba tunaweza kupata rasilimali vipi ili jamii ipate maisha bora ambaye inamwezesha yeye kuendesha msingi mzima ya kifamilia. Hadi yamekuwa mengi sana katika viongozi wenzetu, lakini kutimiza imekuwa ni chungu ya mauti. Kwa hivyo mabibi na mabwana, kama coordinator wa Nyanza region, nataka niwaambieni vijana kwa mama, wazee, viongozi kutoka dhehebu mbalimbali, viongozi ambao sasa hivi wanawania viti mbalimbali, kwamba wakati umefika lazima tusiwe tunaambiwa. Ili tuendeze uchumi ya nchi katika sera za Mheshimiwa Wajackoya, sio kwamba tulime bangi tuvute bangi. Japo kama hilo swala pia itapitishwa katika bunge lijalo, basi tutakuwa hatuna budi sisi kutumia bangi kuivuta. But swala nyeti ni moja, ndugu zangu, ni kwamba tulime bangi, tuuze bangi ili uchumi yetu ya inchi ipate nafuu. Tunachohitaji kama chama ni suluhisho, kwa sababu imefika maisha ambaye hata mimi kiongozi unapata natumia fuliza. Inafika mahali kwamba sisi kama Waafrika, sisi kama wana Kenya, sisi kama wakazi wa mkoa wa Nyanza, nazungumuza kwa watu wa Tarime, nazungumuza kwa watu wa Kisii, nazungumuza kwa watu wa Omabei, nazungumuza kwa watu wa Migori, nazungumuza kwa watu wa Nyamira, nazungumuza kwa watu wa Siaya pamoja na hili jimbo langu la Kisumu.
kwamba maisha ya ufisadi, maisha ya rushwa, maisha ya fuliza, maisha ya kuishi na mkopo, tunataka ifike kikomo kwa chini wa uongozi wa mheshimiwa George Wajackoya. Kwa hivyo nawaombeni wote mnaposikiza hili ujumbe, ni kwamba kura yako ni haki yako. Kura yako ni siri yako. Katika wale marais wawili ambao mwingine rafiki yangu amesimama akiangazia masuala ya wilbar, na mwingine amesimama akiangazia masuala ya shilingi 6,000 kwa kila jamii, piga mahesabu, kama 2,000 ya wazee iliwashinda kutimiza hii ahadi, kazi kwa vijana imewashinda kutimiza ahadi. Alafu kinachonisikitisha kabisa kwamba hao mabeberu wawili wako ndani ya serikali. Japo kama wako na uhakika kwamba wanataka mabadiliko katika serikali ambayo inaundwa, basi tayari wangeshaanza kuzitumia hayo mabadiliko pale ndani wanapo bado wapo ndani ya serikali. Ili walakin, ukiwaona hao mabeberu wawili wanaotoa ahadi na wako ndani ya serikali na ndio uchumi umepanda, naombeni vijana wenzangu, wa mama na madada, viongozi wa kidini, kwamba wao ni moto wa kuotea mbali. Ataileta suluhisho kwa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, hata kama nyinyi mnapoona sio lazima muambiwe, kwa sababu wewe nyinyi ni watu wazima, mnaitwa baba, mwingine anaitwa mama, mwingine anaitwa babu, mwingine anaitwa mheshimiwa. Wajackoya George Professor ndio wako na suluhisho ya kuleta uchumi bora, ya kuleta pesa mfukoni, ya kuleta chakula kwenye meza. Watoto wetu waweze kwenda shule kama wanasikia njaa. Vile vile wewe unapoenda, wewe ni mkulima, unapoenda kulima, uweze kwenda kulima unaposikia njaa. Wewe mwalimu, uweze kufundisha unaposikia njaa. Wewe daktari, uweze kutibu unaposikia njaa. Kwa hivyo lazima hili njaa tuipige marufuku, na tutaipiga marufuku pale tunapokuwa tunalima bangi kwa wingi alafu tunauza katika inchi za kigeni ili tupate hela na maisha yetu iende mbele. Kwa hivyo naombeni hivi karibuni Wajackoya anakuja Nyanza, mtoke kwa wingi, mtoke kwa wingi kutoka Nyamira, kutoka Migori, kutoka Kisii, kutoka Kuria, kutoka Homa Bay, Siaya na jimbo langu la Kisumu. Tunaomba tutokene kwa wingi, kwa sababu mabadiliko inaanza na wewe. Viatu inakufinya wewe, ndugu yangu. Kwa hivyo ni wakati wewe ni lazima uwe na maamuzi ambayo kesho na kesho kutwa itasaidia watoto wako na vijukuu na vidukuu wako. Asanteni sana, asanteni sana, na Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki chama cha Roots Party, Mungu ibariki wakazi wote ambao wanaishi region ya Nyanza. Asanteni sana. He must be the most genius I've ever seen in my life.